Kumbuka tu kwamba ukitaka kupendeza popote ulipo, mtafute James Classic Wear. Huyu jamaa anapatikana Mbeya sehemu moja ambayo inaitwa Kabwe. Ulipo ajalishi kwamba uko wapi, piga tu namba za simu. Utapata maelekezo, sababu nguo ni bei ya jumla na rejareja. Unapata nguo za aina zote, rika zote, za jinsia zote pia. Zile jinsi za ukweli kwa bei nafuu, yani pale ni chini ndogo. Jinsi ambazo ni kamba zichuji rangi, amini kwamba. Zile skin jinsi pia kama kawaida, nenda na wakati, ndio. Kufanya pale shopping. Ni hapo Mbeya Kabwe, karibu kabisa na benki NMB kwenye ile barabara ndogo ambayo inaenda Soto. Jipatia pia makoti ya suti, makoti ya jeans. Na viatu vya kweli kabisa, zile simple raba, safari buti za maana, zile pants za ukwea, miwani, wallet, boxer, unajipate pale 0758057061. Ni namba za James Classic Wear. Wewe mtafute tu popote pale ulipo, iwe ndani ya Mbeya, nje ya Mbeya, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Uzuri ni kama pia namba hizo unaweza kumpata WhatsApp. Mambo ni ente sana kwa mkali wa hizi kazi. Lakini pia nauza perfume na body spray. Ni kukumbusha pia usisahau na jezi zena zote pia zinapatikana pale. Ni mwamba kule kule mbaya batishi, nafanya mambo hizi vitu vya studio. Wow. Wefika tu hapo hivi alafu utafurahi. Ni hapo Kabwe, ngamba barabara kwenye NMB Bank yao. Ni mita 110 kutoka Stan Big Bank. Kwa barabara ndogo ambayo inaenda Soweto. Ndio. Hapa tupo live sasa katika episode ambayo inakuja. Episode ya pambo ni ya pili. Yes. Episode ya pili. Ndiyo, tuwa wili ambao sura zao zinafanana. Tena, wamefanana copyright kabisa na zimzima ambaye anaitwa Ilhuni. Ni mapacha mena kwaje. Tuna sumambo tufahamu zaidi. Ni bonge la picha kwa hiyo huku na Mkorean Mweusi, utaelewa zaidi. Wow. Season original.